Gen Z hii leo wamefanya maandamano katika kaunti ya Nyeri na haswa mji wa Karatina. Vijana hawa waliweza kubeba jeneza kuonyeshana kutoridhika kwao na serikali ya Rais William Ruto. Maandamano haya yalianza kwa utulivu ila mida ya dhuhuri, baada ya kuwachokoza maafisa wa polisi hawakuwa na lingine ila kujibu wakitumia vitu vya machozi ili kuweza kuwatawanya waandamanaji. Kulingana na vijana, wamesema lazima serikali isikize matakwa yao na sivyo watazidi kuandamana. Kinyume na mji wa Karatina, mji wa Nyeri mambo yalikuwa tofauti, kwani hakuna maandamano yaliyofanywa, kwani maafisa wa GSU walikuwa wameshinda wakipiga doria katika eneo hilo na kuhakikisha hakuna watu wanaungana vikundi ili kuweza kuandamana. Can't get a TV game without hiding.